foundation. Hiyo ndio kitu imenilete. Nimekuja ku make website, ku finalize paybill, mambo za paybill. Na nini tena tinedu ilibaki. Na hiyo siseme. Ku build paybill, ku build website, kurudisha kwa Mombasa shule na kurudisha kai wale watoto, hebu tupigie nitakani simu kesho. Yeah. Tuone ni how much tunafaa kutuma. Na tuki ya shopping watoto wetu pia shule. Au tutua sita. Siri. No. Foundation haiwezi kuwa siri. Foundation haiwezi kuwa siri, guys. To do with foundation, we have to make new pictures. So that is why I'm in Kenya. Kwanza kusema nini? I'm going for a retreat in my village. I'm going for a retreat. Wale watu wananichukia yao wote, naenda kuwachinjia kondoo in my village. Yes. I'm going to sprinkle that blood on my mother's grave while I'm praying and cursing everybody. So mkae rada. Kesho niko village. Wale watu wamewahi kunitusi wote, kesho nanunua kondoo. Hiyo damu yake naenda kuweka kwa graveyard ya mamangu, nikikasi kila mtu. Waniondoke tu. So that is a retreat. I'm going to do it tomorrow. Yes, in our village. Na ndio mta ogopa watu sasa. I'm not going to entertain this bullshit. Village wani wapi? Village ni kwa msitu. Village ni kwa msitu. So Tuesday ni kuchinja, not tomorrow night. Kesho usiku ni kuchinja kondoo. And we are going to curse any dark inaitwaje? A English wa ngumu. Dark spells. Wachawi wa TikTok. Sita wataja kwa jina. But I'm going to pray for them in a way that they will not find peace. So tomorrow I'm going for a retreat in the village. Yes, that is what I'm going to do. Yeah, I'm going to tell my ancestors to do something about what is going on. Wanze kukimbia hapa kwa TikTok.